champasi. Sogi so kusha hadi kwenye baki. We, somebody say yeah. Somebody say Konde gang. Somebody say Konde gang. Nataka nijue wangapi wana support Konde gang umdani. Uwanja mzima si ndio? Kama wewe ni shabiki wa Konde gang, unaamini ndoto za mtoto kutoka mtaani mpaka leo yuko hapa. Weka mikono mbele juu nikuone. Alafu twende kushoto. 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 Asiweka mkono juu mchawi. Kushoto. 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 Nikisema Konde unasema gang. Konde.